Acha wanibebe huyu mzee walete hapa mbele. Amen. Na mharakishe, mbebe tu na kiti yake. Nimeambiwa ni mgonjwa sana. Mungu anaonyesha ni mgonjwa kabisa. Mbebe alete hapa na watu wake wale wamemleta kwa madhabahu wakuje naye hapa. Amen. Wale watu wamemleta aombewe. Wakuje hapa. House of maturity, house of solution. Amen. Mlete hapa kwa jina la Yesu. Yes. Mlete hapa. Amen. Nani wameleta huyu mzee aombewe? Nataka kuongea na wao waharakishe. Wewe ni nani kwake? Mimi ni mtoto wake. Wewe ni mtoto wake na wewe? Bibi yake. Wewe ni bibi yake. Amekuwa na hiyo shida, nani mwingine anakuja? Oh my God. Mzee umeletwa mpaka na mama yako. Mama yako ni mzee bwa. Oh my God, Jesus. Huyu ni mama yako. Mami, hii kijana yako anapona saa hii. Amen. Amen, amen. Thank amen. You Jesus. Shetani mwenye amepanga kukuua, ukitoka kwa hii madhabahu, uponyaji unaanzia saa hii. Amen. Wangapi wanaamini uponyaji wake Jehova? Yes. Wangapi wanaamini uponyaji wake Jehova? Yes. Mami, mzee wako amekuwa mgonjwa for how long? Kuna 2014. 2014. Alikuwa mgonjwa sana, hakuwa anatembea. Uh-huh. Kwa mwaka na nusu. Hata kulala hakuwa analala. Hakuwa analala. Saa hii alianzwa November. Alianzwa November. Sukari. Ehe. Tukaenda hospitali anapimwa, anaambiwa maini iko na shida. Anaambiwa maini iko na shida. Akaambiwa ako na ugonjwa wa kansa, ako na ugonjwa wa damu wa kansa. Kataraba. Ako na kansa ya damu. Hata hii spring iko na shida. Hii hapa katikati. Eh. Yaani hizo zote ni mashida yake. Na maji iko na tumbo iko na maji. Oh. Hizo zote ni ripoti za shetani. Unatoka hapa umejipeleka na miguu yako. Hallelujah. Thank you Jesus. Baba, katika jina la Yesu ninakuinua, ninakutukuza, wewe ni Mungu. Yes. Ninakuita Jehova, hujawahi shindwa. Baba yangu, ninakulilia sababu ya huyu mzee. Hiyo roho ya kansa, maini, matumbo, mwili wote uko na shinda. Yes. Familia yote iko hapa Jehova wanalia. Yes. Wanaogopa, wanaweza mzika huyu mzee. Yes. Nami kama nabii wako nimenyenyekea. Nimeombea uponyaji kutoka saa hii. Yes. Sana hii miguu ridai kuta lipo. Yes. Laika zandara baiko zia. Yes. Asante maana wewe ni Jehova. Yes. Wewe ni Bwana. Wewe ni Jehova. Yes. Wewe ni Mungu. Kama kaya ntala vizina. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Wangapi wanaamini Mungu anafanya kazi? Amen. Ako wapi kijana yake? Kuja hapa. Amen. Kuja hapa. Shika mzee mkiwa na mama mumuinue. Kuja hapa. Shika mzee, simama pade hii. Mzee, haya, muinue juu. Muinue. Mweke kwa mikono yangu. Lete hiyo mkono ingine. Sasa nyinyi muachilieni. Mzee, tutembee hivyo na wewe. Umekuja umebebwa. Kanisa sikana, shangilia Bwana. Shangilia Jehova. Shangilia Jehova. Turudi pande hii. Turudi pale kwa wale mama. Waenda umeinua mikono. Shangilia Bwana mzuri. Thank you Jesus. Asante Yesu kwa uponyaji. Yes. Thank you Jesus. Thank you for the miracle. Yes. Asante Yesu. Enda mwenyewe uketi mzee, watu wakiona. Yeah. Enda go akata. Patia Yesu makofi anapoketi. Yes.